huyo bwana kitendawili, si ndio? Nimemwambia bwana kitendawili awache mambo ya lukumba lukumba. Umesikia ameanza kupigana na IEBC, ameanza kusema Chebukati, ameanza kusema sijui register, nataka ile manual. Mimi nimemwambia bwana kitendawili, wewe wachana na IEBC, wachana na Chebukati, wachana na register. Wewe unashindana na mimi hapa hasla, na mimi niko tayari kuonana na kitendawili mundu kumundu. Ujue kama tunakubaliana, tunaelewana. Na mtu asiwapatie wasiwasi. Si walikuwa wanatuambia wako na deep state? Si walikuwa wanatuambia wako na system? Sasa mimi nauliza nyinyi, wewe mtu ya Kagonga, kwani mnafikiri iko deep state ambaye mimi sijui kama naibu wa rais? Mnafikiri iko system ambaye mimi sijui kama naibu wa rais? Hiyo ni ndoto ya mchana. Sasa hawa watu tumewashinda na mbinu zote. Tumewashinda manifesto, tumewashinda mpango, tumewashinda sera, tumewashinda agenda, tumewashinda campaign. Kitu moja mbili tu imebaki. Opinion poll, wanatengeneza opinion poll usiku. Oh, sijui nani yako mbele, sijui nani yako mbele. Tumewaambia wachana na opinion poll. Hawa wananchi wako tayari kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8.